kitu moja ambayo there is what we call political dynamics in Kenya today, ambayo it is playing is now playing at hand. The political dynamics in Kenya today inamaanisha kwamba Raila Odinga is no longer in the arena of Kenyan politics. So Babu Owino amesaiti na Gen Z. Wewe ukimwona hata jana akiongea, when the president invited them to go to the state house, unapata ya kwamba Babu Owino na grupu yake walikataa mambo ya kwenda kushikana na rais, kwenda kukakua miradi kule Lang'ata. Walikataa kuenda huko. The reason is because washajua ya kwamba Raila Odinga mambo yake na siasa ya Kenya imefika mwisho.